Akiyelekeza kitab kwa linji nikuwa kwa mwuchu kumwange gavana ni wa kaunti ni wa Trans Nzoia George Natembeya akuborga imetab kego tinge kwa kwa utiga ananka sulait ni wa somanet ni lele insugulishi kiwa CBC in imetab Kenya gusipke Natembeya kwa ibor nedege enega mwakule matendo arurutik chene na chenyo lugisip in asakubit kwa sulida kumye somana na ton ministry ni wa somanet in imetab Kenya enega mwakule sugulishi kiwa CBC kuboto anachoto ku chiboto cho primary choporo in imetab Kenya kuboto junior secondaries Kumanyoru kipsomane ne komnotet ak somanet notok ne tayat kotinge ak nemomiten arorutik chenin chebo kisuldaen tetutyonoton akot konoton komwoe kole nyolu keisto tetutyonoton bo CBC en mwoe kole noton kobor kole imuch kong'em tetutik chebo kunyor anan kunyor somanet nenen newendi kunyorunen kelchin kipsomaninik en betusiek chemiten tai. Education ndio inazawazisha watu wote. Watoto wakutana kwa darasa, ijalishi kama huyu ni wa gavana na huyu ni ya mtu ambaye anakamua maziwa. Wako do the same. Hata yule ambaye kwa chini anashinda mtoto wa gavana. Elimu inasawashisha watu. Kabisa. Sasa hii mchezo ambaye inafanyika kwa CBC na hii ingine nasikia JSS hii. Ningependa serikali sikie iko mchezo kama mjapata hii habari huko mashinani hakuna masomo. Hakuna. It's a total joke. Haiwezi kuwa ati masomo subject ni 14 na walimu wawili ama walimu mmoja. Unajua hawa watoto ni wachanga, wakienda kwa shule na wakae tu, hiyo ndio raha yao. Lakini tunaharibu maisha ya watoto wetu. Wale watu ambao walifikiria mambo ya CBC, hiyo mambo ya nini hiyo, hiyo kitu hii ni mbaya hii. Implementation is terrible. Watoto watakana takuwa na lab, wapi lab? Watoto hawa wanagadi wako secondary lakini wako nani ya primary. Sasa watoto hawa wanachanganyikiwa hii secondary, junior, primary nakaa aje. Tafadhali, nataka watu wasikie. Kama kuna njama ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakaa kwa ujinga, huyo mtu mwenye alipanga hiyo njama ni shetani kabisa. Hatuwezi kuchezea masomo namna hii. Hawa watu walimu wa JSS wale wachache tena wamekuwa kwa mgomo na hakuna mtu ambaye anashtuka.